Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa ZMTV popote pale mlipo. Leo hii tena tutaendelea katika kipindi chetu hichi cha ukumbi wa mawaidha. Tutazungumzia funga ya msafiri. Tutazungumzia funga ya msafiri, yani ataposafiri Muislamu masafa ya kupunguza sala ambayo ni meli 44, sheria inamruhusu msafiri huyo kufungua na kulazimika kulipa siku aliyofungua atakaporudi kwao. Kwa kauli yake Allah mtukufu, atakayekuwa mgonjwa kati yenu au yupo safarini akafungua, aje alipe siku nyingine. Na kama sikosei, hii itakuwa ni suratul Al-Baqara aya 185. Na msafiri akiwa katika safari ambayo, narudia tena, na msafiri ikiwa atakuwa katika safari ambayo haitamletea matatizo na akaamua kufungua na akaamua kufunga, itakuwa ni vizuri zaidi. Itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa kauli yake Abi Said Al-Hudhri radhiallahu anhu, tulikuwa tunapigana vita katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sisi kuna waliofunga na kuna kati yetu walikula. Hakuwalaumu wale waliofunga na wala hakuwalaumu wale waliokula. Narudia tena, hakuwalaumu wale waliofunga wala wale waliokula. Wala waliokula kuwalaumu waliofunga kisha wakakosa, kisha wakaona ya kwamba wenyewe ni wenye kupata nguvu za kufunga na akafunga atakuwa kafanya vizuri. Nasudia tena, wala hakuwalaumu waliofunga kisha wakaona kwamba wenyewe kupata nguvu za kufunga na akafunga atakuwa kafanya vizuri, na wanaona kwamba wenye kukosa nguvu na kufunga akaamua kula, yani yule mwenye akahisi kuwa ataona atakosa nguvu kwa ajili ya kufunga na akaamua kula, atakuwa kafanya vizuri. Na hadithi hii amepokea, kama sikosei, vile vile Muslim. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita akiwa na masahaba, na kati yao vita hivyo walikuwa wamo ambao waliofunga na waliokuwa wamekula, lakini katika makundi haya yote mawili hakuna aliowalaumu isipokuwa wale waliofunga, aliambia watakuwa wamefanya vizuri, na wale waliokuwa hakufunga vile vile wamefanya vizuri. Lakini kwa hasa karne yetu hii ya 21, kama tulivyoona kuwa masafa ya msafiri ambayo anaruhusiwa kula ni meli 44. Ukipiga meli 44 utakuta ni kama kutoka hapo na Makunduchi. Lakini kwa kipindi cha miaka ya enzi za masahaba ni safari kubwa sana, kwa sababu wao walikuwa wanatumia vipando vao dile
wanyama ngamia. Kwa hivyo kutoka hapa mpaka Magunduchi pingine mtaweza kuchukua siku nzima au siku mbili kufika. Lakini katika karne yetu hii ya 21 ya sayansi na teknolojia, kwa hivyo unaweza kusafiri kutoka Zanzibar mpaka Kenya ni meli si chini ya 1000 si chini ya meli 100 au 200, ukasafiri kwa ndege kwa siku hiyo hiyo, au ukasafiri kutoka wapi Zanzibar mpaka Maskati ni masaa tu, masaa matatu manne manne matano ushafika Maskati. Kwa hivyo ikiwa uta safari yako hiyo haitokupa dhiki na haitokupa tabu, basi kwako ni aula kufunga kuliko kula, kwa sababu safari yako haina dhiki yote. Kwa hivyo kama utafunga unaruhusiwa kula, lakini kama utafunga ni vema kwako, yani itakuwa ni vizuri kwako wewe. Kwa hivyo tutakuja kuzungumzia tena hapo kesho kwa wadhaki Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.